At some point in my youthful, bado mimi ni youth lakini hapo ni mwalimu kidogo, I used to have a youth resource center, which is a hub where a young person can walk in and get holistic health services. For example, I'm an Arsenal fan kama mnaona. Na I know that is for Leonid. Yeah. So kule mtaani tuko na board games ambao kuna kitu kama draft, kuna carom na kuna ludo. So yote yule ambaye ana feel hana uhuru wa kuzungumzia au kujieleza, Mizizi is the place to be. Welcome back. This is Bongana 121 podcast. Now in this episode we are having one of the youth leaders from Mizizi Youth Organization. Kijana amejituma sana kwa ile kazi ambayo anafanya. Sana kuhakikisha kwamba afya ya kiakili ya vijana mtaani imeimarika. Kabla tuendelee, Ken, salamia wananchi na uambie ile kazi ambayo unafanya kama Mizizi. That's brief introduction. My name is Kennedy Omondi. I'm a youth champion from Changamwe Sub-County. I'm the executive director for Mizizi Youth Organization, and I'm so happy to be here. So you can probably tell us the journey of Mizizi, why you exist and what you do. Mizizi Youth Organization, like I said, is a community-based organization which is youth-led. Now, we started way back in 2020. The reason why we started our organization is because tulikuwa tumeona the gaps that used to exist with respect to men's mental health. At some point in my youthful, bado mimi ni youth lakini hapo ni mwalimu kidogo, I used to have a friend. Unfortunately, kuna hizi changamoto za maisha ambazo sisi kama wanaume watu tunazipitia. So this particular friend of mine, changamoto zilimlemea na he didn't have a safe space ya kuweza open up na kuaddress zile challenges zake kama mwanamume. So in the long run, kwa bahati mbaya, he ended up committing suicide. So after that incident, me together with other founders of the organization, we decided now to base our focus on matters pertaining mental health. So we are very categorical in matters pertaining championing men's mental wellness. So sisi tunahakikisha kuwa tunapatia wanaume nafasi ama platform ambapo mtu kama anapitia changamoto anaweza kujieleza kwa uhuru bila kuwa judged, kwa sababu tunajua katika society zetu mara nyingi wanaume vile tumekuwa structured ama vile tumekuwa tumelelewa tunapenda kujiwekea vitu. So Mizizi Youth Organization is championing for mental wellness for the men in our society. So kama kuna mwanamume yote yule ambaye ana feel hana uhuru wa kuzungumzia au kujieleza, Mizizi is the place to be. Wow, that's amazing. Mizizi kuhakikisha kwamba vijana and men, every young person akona ile space ambayo anaweza kujieleza. Na I understand mnafanya vitu nyingi kwa community. So unaweza elezea pia some of the projects zile ambazo mmeimplement na lessons umelearn kutoka kwa hizo projects. Apart from mental health, we also have other thematic areas. Maybe to mention a few, we have sexual reproductive health and rights, whereby we educate and empower young people with sexual health information to help them make informed choices and decisions. And another one is also matters pertaining youth and women empowerment. For our target population, which is the young people, after tumewapatia zile information na wameweza kuwa empowered, we always link them to specific opportunities for the young people in collaboration with the Department of Youth, Gender and Sports. Kama kuna grants zinapeanwa kwa vijana, tunawasaidia ku-apply. Kama kuna business opportunities ama trainings, tunawasaidia kuzi-access kwa sababu kuna wengine hata simu hawana. So tunawapatia hizo platform waweze ku-apply, wapate zile grants, waweze kufungua biashara ili waweze kuwa productive and so that they can also sustain themselves. Kazi nzuri sana sababu sometimes unajua kuna vitu vingi vijana wanafanya and people may think vijana tu wako. Unajua sometimes watu wana feel Gen Z ni watu lazy and or something like that, but you cannot see the amazing stories of some of the things zile wanafanya. Kuna one of an innovative thing ya mental health ambayo mnafanya. I could be interested in that. Kuna inaitwanga ni what is that and how did you decide, because it's so interesting. I know there is a footage somewhere I'll put but yeah. Okay, so since mental health is our key thematic area and you're dealing with men, hapo nyuma ilikuwa tunaita vijana kama kwa hall
tunawasensitize, tunaongelesha. Lakini unajua sisi kama mashirika sometimes tuko under resourced. Na mobilization pia sometimes inahitaji resources. So the reason why we used Ludo as a tool ni tuliona kuwa mara nyingi tukiita vijana huwa wako na expectation, labda si wengine wanataka wapo hizo refreshments ama nini na kuwa ngumu. But we realized wanaume wanapenda sports. For example, I'm an Arsenal fan kama mnaona. Na I know that is for Leonid. So to appreciate the fact that wanaume kuna mahali huwa wanakutana na wanaongea issues sometimes hata kama ni through jokes. So kule mtaani tuko na board games ambao kuna kitu kama draft, kuna carom na kuna Ludo. So tulichagua Ludo kwa sababu number one inatusaidia kama a tool of mobilization. Tukitafuta wanaume it's easier to find men katika bases. So what we do, kwa sababu tayari ni kitu wanapenda kufanya, tunawafuata pale katika base yao na tuna design Ludo zetu wenyewe with mental health messages. Then pale katika ile bases we strike mental health conversations. Sometimes inakuja kama joke kwa sababu mwanamume akipita changamoto saa zingine huwa act ni kama hakuna kitu ina happen. So Ludo inasaidia sana as a tool of mobilization kwa sababu vijana wanapatikana kwa base na wanapenda pia kucheza. For sharing, especially the good work we are doing in terms of addressing mental health, men's mental health. I know it's not so many organizations that are doing that. It's an area that it's a unique area, and maybe you've also talked about the other thematic areas that we are focusing on, and someone can tell you are doing a lot of work. Hiyo kazi ni mingi yenye tukikupea unaweza ongelea the whole day hadi kesho, and someone will ask themselves maybe are there any challenges that you guys are facing when you are implementing these projects under different key areas, and you can narrow down to here men addressing men's mental health. I know haikosi changamoto. Maybe what are some of the challenges you as an organization you are facing in terms of now implementing these projects? Okay, so wacha nitaanza mental health kwa sababu unajua sengine uko pale katika community, mwanamume anakufuata na kuletea stories ama experiences zenye amezipitia na unachukua tu time yako unashangaa nimepewa wanaume wanapitia changamoto kama hizi, sio rahisi. Kuna mtu atakuja labda amedhulumiwa na mke wake, kwa sababu mara nyingi tukiongea masuala kama dhuluma za kijinsia utapata sana sana kama ni sexual violence huwa tunaona ni kama haiwezi fanyikia mwanamume, unaelewa? But sex inahitaji consent. So at some point if a man is violated hata akiisema utapata labda haichukuliwi na ule uzito, unaona? So those are some of the issues tunazireceive pale katika community na tukireceive kwa sababu anyone who is abused in matters pertaining gender inamuaffect mentally, unaona? So cases tunazipokea na zingine ni unique sana na tunajaribu sana kuweza kualign ili vitu ziwe sawa. So some of the challenges naweza sema ni kuwa community bado iko na stigma. Mwanamume akiwa na changamoto akienda kujieleza sana sana utapata hata pale police station watu kuna gender desks. Lakini pale kwa gender desk ukiona unapata mwanamke yuko pale. Ama hata polisi mwanamume tu akaenda kuelezewa ili mtu apate ubii. Utaona ni kama watamkejeli ama tajaribu kumongelesha ni kama in a way that mwanamume wewe apigwa vipi? Mwanamume wewe wabakwa kivipi? Unaona? So hizo ndio changamoto ambazo tunazipitia. Kitu nyingine pia ni wanaume pia ile kujitokeza kwao. It's not easy to mobilize men and talk about sensitive matters like mental health. Unaona? So kuna wanaume mpaka sasa hivi bado kidogo wanaona wakishaona kama tumefanya project kama ya Ludo ndio kidogo wanaanza kujitokeza, but it's not easy. We've used different methods. Zilikuwa zimekataa. It's until tumeweza kutumia Ludo kama tool ndio wameanza kujitokeza pale. Unaona? Na pia one unique issue that you guys have come across, especially when it comes to the mental health of men, ile challenge, ile issue moja and it's very unique and outstanding yenye mshaipatana nayo, and maybe how did you address it when it comes to men's mental health? Moja tu, najua ziko mingi. So one of the issues nakumbuka to face nilipokuwa tunafanya implementation ya Ludo mental health tournament Ludo mtaani. Unajua kenda kwa base watu kucheza Ludo watu wako energetic, tunacheka pale, kuna some fun moments. But ilikuwa last year tulipokuwa tunacheza tu Ludo yetu vizuri pale tukifundisha vijana. One of the young people
alikuwa kuna changamoto. So wale participants wakasema mazee, Mizizi, kuna huyu mtu mmoja wewe yuko hapa anacheka lakini kuna kitu inamsumbua. Na one thing with depression ni kuwa sometimes somebody might appear happy, but deep down kuna battles ambazo ana fight. Unaona? So kidogo ilikuwa tricky kumfanyia referral ama hata kumengage because this person anafeel ni kama mimi niko tu sawa. Mbona mnaniekelea ni kama ni issues, unaona? So at that point ilibidi to take up your issue, tukaongea na the parents, tukapata consent ya kufanya referral. So at that moment tulifeel ni kama ni kitu tu kidogo inamsumbua kwa sababu alikuwa anatumia jaba. Naona. So sisi tukafikiria maybe ni utumizi wa jaba ndio inamfanya akuwe vile yuko, labda vile wenzake wanasema that sometimes ni kama akili yake haiko sawa in quotes. So when we did the referral tukipeleka Portrees, what we found out ni kuwa the guy was alikuja akabakwa at some point. Yeah. So hiyo ni kitu yenye ilitugusa almost sote. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa na wenzangu pale mental unit. Some of us hata walishindwa kuvumilia, walikuwa overwhelmed. And you can imagine ni mwanamume mwenzako amefanywa hivyo. Na ni mtu hata saa nyingine huwezi kufikiria hata ni kitu kama hiyo imemfanyikia. So it's something that really hit us hard. Na hata mpaka sasa sometimes ile kuprocess hiyo kitu na ni mtu namjua inakuwa tricky, unaona? So hiyo ni kitu ambayo ilitugusa sana. So sahi kitu huwa tunafanya kwa sababu sometimes unapata very extreme case na ni hizi cases zenye ukizihandle vizuri, mtu akikuja kama a success story ndio zinapatia wale community members hope. Wanasema kama mtu fulani alikuwa hivi na sasa yuko hivi, mbona mimi pia nisiopen up? So hiyo ni one of the examples. So cases kama hiyo kitu watu tunafanya sasa bado katika process ya rehab. So what we anticipating to do ni after amemaliza rehab, watu tunamleta mtu katika shirika, anakuwa kama volunteer kwanza. So some of them ana kitu kufanya pale mtaani. Akikuwa volunteer tunamengage on need basis na tukiendelea kumempower, kumcapacity build, anakuwa part of us. Now so currently tumeweza kupata 10 young men ambao tuliwatoa mashinani na walikuwa na extreme cases na they are now on board as part of our organization as champions. Wanaweza kuhamasisha vijana wenzao waweze kutoka from an active state or back to productivity ili wale vijana ambao walikuwa wanawaona ni kama hawafai waweze kufeel pia wamekuwa motivated. Yes. Thank you so much. That is so touching and that is a good job, especially standing in the gap for someone, supporting them to make sure they are okay, and eventually accommodating them even at an organization level to just make sure they have something to do. So much, Ken. That's a good job that you are doing, and I think we may not finish that conversation today. It's still great job empowering the communities. Na wamesema wao ni mizizi, yani roots. They are roots ndio inabeba uhai ya mti. Na mti ndio inapeana matunda, and you're just doing that to the young people. The last question for you to answer. We ask this question to every young person and every youth leader. If today you are given all the resources that you need, what is that one thing that you will do immediately? Just one statement. One statement. Okay. What we will do as an organization is we are planning to have a youth resource center, which is a hub where a young person can walk in and get holistic health services, because mental health is not a standalone activity. So we want to have a youth resource center where a young person can check in and get all the integrated health services, and they can help this young person to become productive in life. So that's our goal. Thank you so much. And maybe the last call to young people, the last message to any young person who is watching you. Okay. So nitafocus sana na wanaume. Young men out there, always prioritize yourself. Self-care is very important. In the event you feel like you're overwhelmed and you need someone to talk to, you need a shoulder to lean on, always reach out, speak out, so that your issue can be addressed. Because we are losing a lot of young people, and yet you have organizations like Mizizi Youth Organization who are always willing to offer help and support. So speak out, seek help, and don't be afraid of expressing yourself. And to our young women,
be our support system. Ikifika Valentine situtishe tu maua peke yake na money bouquet. We are always here, sometimes battling. But Valentine in both way. Exactly, but unapata vile tumezoea katika society inaenda one sided. Naona, so tusupportiane kwa sababu mental health inataka a holistic and a partnership approach, exactly, ili tuweze kusaidika na tukue an empowered and productive society. So thank you Ken and my co-host Leonida. Nimeona na smile. I know they have a library teams who wanna support, but for us hiyo ni yao. So we thank you all for listening in. That has been Mizizi Youth Organization. They are doing an amazing job, especially for men's mental health. They are using innovative games, including Ludo and many others that they are doing. It's been an amazing discussion. Tutaonana wakati mwingine on another episode like this.